Hola. Kikosi cha timu ya taifa chini ya miaka 23 kitakachoingia kambini Julai 19, 2021 kwa mashindano ya Sekafa Challenge under 23. Sasa hicho ndio kikosi chake nakutajia. Kuna Metacha Mnata kutoka Young African, kuna Daniel Mgole kutoka Biashara United, kuna Wilbori Maseke kutoka Azam FC, kuna Israel Mwenda kutoka KMC, kuna Nixon Kibabage kutoka Yusufi FC, kutoka kule nchini Morocco, Yusufia. Pia yuko Lusajo Mwaikenda kutoka KMC, yuko Sospita Israel kutoka Azam FC, yuko Oscar Masai kutoka Ihefu FC, yuko Lucas Kikoti kutoka Namungo FC, na pia yuko Josefu Mkere kutoka Mtibwa Sugar. Ya, pia yuko Najabu Athmani kutoka Gwambine FC, Meshaki Abraham kutoka Gwambine FC, Lelianti Rusajo kutoka Namungo FC, Eriki Mwijage kutoka Kagera Sugar, Andre Simchimba kutoka Ihefu FC, kuna Abduli Suleimani kutoka Coast Union, kuna Pasco Msindo Azam FC, kuna Abdrazak Hamza kutoka Mbeya City, na Abduri Majidi Mangalo kutoka Biashara United. Wa mwisho ni Yusufu Muhiru kutoka pale Kagera Sugar. Ya, hichi ni kikosi cha timu ya taifa under 23 kitakachoingia kambini Julai 19 kwa mashindano ya Sekafa Challenge. Kwa hiyo kanuni za mashindano zimeruhusu wachezaji watatu wenye umri wa miaka zaidi ya miaka 23 ambao wamewekewa alama ya nyota. Kwa hiyo wachezaji ambao wenye umri mkubwa ni kwa sababu pengine unaweza kujiuliza, Yusuf Muhiru ana miaka 23. Kwa hiyo Yusuf Muhiru pamoja na Sosifita Israeli na Lelian Tirusajo hawa ni wachezaji ambao wamezidi umri huo wa miaka 23. Kwa hiyo kutokana na kanuni za Sekafa ni kwamba katika kikosi chenu pia mnaweza mkaweka wachezaji waliozidi umri wa miaka 23 na pia mkaweza kuwajumulisha katika kikosi chenu. Kwa hiyo hicho ndio kikosi ambacho kimeweza kutoka, na kocha mkuu ni Kim Pozen ambaye ndo atakuwa anakiongoza kikosi hicho sasa kuhakikisha kwamba wanakwenda kushiriki katika mashindano hayo ya Sekafa under 23. Kwa hiyo hicho ndo kikosi ambacho ameweza kukitaja mapema leo. Tumeona moja kwa moja tunaweza kushare na wewe pamoja kikosi hiki. Lakini jambo unaweza la kustaajabisha kidogo ni kwamba katika wachezaji wote hao ambao nimekutajia hakuna mchezaji hata mmoja kutoka katika klabu ya Simba ama Wekundu wa Msimbazi ama mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara mara ya 4. Yaani hakuna mchezaji wao hata mmoja ambaye ana umri wa chini ya miaka 23. Sasa hii ina maana gani? Labda kwa sababu klabu lazima iwekeze katika soka la vijana. Sasa kuona klabu kubwa kama Simba maana yake haina mchezaji mzuri ama mchezaji bora ambaye anaweza kuchaguliwa katika kikosi cha timu ya taifa under 23. Kwa maana yake wao wana wachezaji wazuri lakini sio under 23. Kwa hiyo hiko hivyo ndivyo unaweza kusema, au pengine wana wachezaji wazuri lakini hawajafikia miaka 23, pengine 19, 20 kufuka chini labda pengine. Lakini pia under 23 manake miaka 19 anachukuliwa, miaka 20 anachukuliwa, 21 anachukuliwa, lakini asivuke miaka 23. Kama atavuka basi mjumuishe katika ile listi ya wachezaji ambao ni watatu peke yake ambao wanaruhusiwa kama wamevuka umri huo wa miaka 23. Lakini tumeona Yanga pia imeweza kumtoa Metacha Mnata. Yanga imeweza kutoa mchezaji huyo na pia tumeweza kuona Azam wameweza kutoa wachezaji wengi sana. Kuna Wilbody Maseke, kuna Pasco Msindo. Hawa ndio wachezaji ambao wameweza kutoka. Kwa hiyo Azam wameweza kutoa wachezaji wawili, wamecheza kutoa wachezaji watatu, lakini mmoja huyu yuko juu ya miaka 23 ambao
ni Wilbrod Maseke pamoja na Sospeter Israel na Pascal Msindo, au wachezaji ambao wameweza kutoka katika kikosi cha Azam FC. Lakini wachezaji wengine ni kutoka katika timu ya KMC, ambapo kuna Israel Mwenda, kuna Rusajo Mwaikenda, alafu pia hao nafikiri ni hao tu wameweza kutoka wachezaji wa KMC wawili. Lakini pia kuna Ihefu wametoa mchezaji kama Oscar Masai, pia wameweza kutoa mchezaji mwingine hapa ambaye ni Andrei Simchimba. Kwa hiyo wachezaji wawili kutoka Ihefu. Lakini pia kuna wachezaji kutoka Namungo ametoa Lelian Rusajo, ambaye huyu ana zaidi ya miaka 23, lakini kutokana na kanuni anaweza kujumuishwa katika kikosi, kwa sababu kanuni zinasema wachezaji watatu peke yake ndio watakiwa wazidi katika miaka 23. Kwa hiyo Namungo ametoa Lelian Rusajo. Lelian Rusajo ametoka Namungo. Na pia kuna Lucas Kikoti ambaye huyu yuko chini ya miaka 23, Lucas Kikoti. Lakini pia kuna Mtibwa Sugar nao wameweza kutoa kikosi wachezaji. Kuna Joseph Mkele, lakini pia ni huyo tu ambao wao wameweza kutoa. Mbeya City ametoa mchezaji pia Blazaki Hamza na kujumuisha katika kikosi hicho. Lakini United Biashara United pia ametoa mchezaji Abu Majidi Mangalo, pia ameweza kujumuisha katika kikosi cha under 23. Kagera Sugar ameweza kutoa mchezaji, lakini huyu mchezaji aliotoa ni katika ile list ya wachezaji watatu ambao wamezidi umri wa miaka 23, ambaye ni Yusufu Muhiru kutoka pale Kagera Sugar. Pia kuna Biashara United nayo imeweza kutoa wachezaji hapa. Biashara United ametoa Daniel Mgole pia na Abdul Majid Mangalo. Na pia kuna Young Africa ameweza kutoa mchezaji hapa Metacha Mnata, na ameweza kujumuishwa katika kikosi hicho. Gwambina pia ameweza kutoa wachezaji. Gwambina ameweza kutoa wachezaji wawili, kuna Rajabu Athmani pamoja na Meshaki Abraham, au ni kutoka katika kikosi cha Gwambina FC. Kwa hiyo hicho ni kikosi ambacho kinakwenda sasa katika machuano hiyo ya Sekafa. Kwa hiyo kikosi hichi kitaingia kambini sasa Julai 19, ambapo itakuwa kama siku ya Jumatatu kama sikosei, wataingia kambini kwa ajili ya kujinoa sasa kwa ajili ya mashindano hayo ya Sekafa Challenge Under 23. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili uanze kupata video zetu. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine.